Haleluya. Baba asifiwe sana. Baba wabariki, awadumishe, awainue na pia wafariji. Nashukuru kwa siku njema kwa sababu ya jinsi baba wetu ametenda. Maana ametuonea kwingine katika siku hii ya leo ya Sabato ambayo ni siku ya saba tuweze kuwa pamoja, na pia ametupa nafasi nyingine ya kuhubiri injili kupitia teknolojia ama kupitia jambo hili ambalo huwa tunatumia kila Sabato, na tunaamini ya kwamba injili hii imefika sehemu nyingi. Baba asifiwe sana. Na kama jinsi mwalimu wa fundisho amesema, akasema ya kwamba si lazima watu waamini, lakini pia wawe na nini, na ushuhuda. Baba asifiwe sana. Na ndiposa Danieli akatabiri katika 12 aya ya 4 akasema ya kwamba nayo maarifa itaongezeka. Hii ni jambo moja ya kuhubiri, hii ni jambo moja ya kufikisha ujumbe kwa mtu yule ambaye pengine kufika mahali hapa itakuwa ni vigumu. Na ni kweli, kwa sababu wengi ambao tunajiona nao ambao hata wajaamini hili kanisa wamekuwa kiniambia kwamba wamekuwa kifuatiliwa kifuatilia Sabato baada ya nini, ya Sabato. Kwa hivyo tuamini ya kwamba Baba ametenda mambo ya miujiza katika kanisa hili la Stimarai, ya kwamba licha pengine hatuwezi kuonekana pengine tukwenda masokoni kwenye street tukihubiri, lakini kupitia hii teknolojia Baba wetu ametuwezesha tukaweza kufikia watu wengi. Haleluya. Hii ndio jambo ambalo nakwambia kwamba ni jambo ambalo lilihubiriwa, lilihubiriwa na masidana na Danieli ya kwamba knowledge will increase, maarifa itaongezeka. Unakuta mtu pengine hapo pengine Saudi Arabia, sasa nani ambaye angeenda Saudi Arabia kuhubiri? Lakini kupitia hii teknolojia lazima hiyo neno limfikie. Mradi tu aingie mahali pale, akatupata mahali pale, atasikiza ile injili. Pengine kama ni Kiswahili atatusikiza. Baba asifiwe sana. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu ya hili jambo ambalo tumekuwa tukilifanya, na nilikuwa tumesema ya kwamba halitafika mwisho. Litaendelea ili tuendelee kuhubiri popote pale ambapo baba wetu atatusaidia, na wale ambao watawezeshwa kwenda kuhubiri mahali pale nje, kuhubiri nyumba kwa nyumba, house to house, pia ndio mzuri zaidi. Si baba awabariki sana. Kwa wakati huu ni wakati mzuri ambao tumezawadiwa. Asante kwa wale ambao wamekuwa kiandamana pamoja nasi, ambao wameokoka, ambao wasiokoka, wamekuwa pamoja nasi katika jambo hili. Wewe kwa mahali hapo unaweza chukulia kwamba jambo hili ni dogo, lakini jambo hili ni kubwa mno. Limewafaidi watu wengi tena zaidi. Baba asifiwe sana. Limewafaidi watu wengi mno. Lakini ukiwa mahali hapo unaona kana kwamba ni jambo la kawaida, ni picha tu zinachukuliwa, hapana. Jambo hili limekuwa faida kwa watu wengi. Inaweza kuwa pengine sio faida kwako, lakini kwa mtu mwingine hapo yuko mbali, ambaye anasema ya kwamba kweli nilikuwa sijafarijika, nilikuwa pengine sijafika mahali ambapo nimefika, isipokuwa ni injili ambayo pengine mmepata kuhubiri mkiwa mahali pale Konda Mali, Stimai, Nakuru County, tukiwa katika nchi ya Kenya. Baba asifiwe sana. Kwa hivyo kwa wakati nitakimbia kwa kasi kidogo, nikitaka kuna jambo ambalo nikitaka kufarijana nalo ambao tuko mahali hapa na ambao pia wako kule sehemu mbalimbali wanaotazama, ambao wamekuwa wakiandamana pamoja nasi. Nashukuru, mbarikiwe sana nyinyi ambao mlikuwa mkiandamana pamoja nasi. Huwa tunapitia na tunaona ya kwamba jinsi ambavyo mnavyojaribu kucomment, na pia jinsi ambavyo mnavyojaribu pengine kusema kulingana jinsi ambavyo huwa mnahisi. Kwa siku ya leo ningetaka tuangalie jambo fulani ambalo linahusu kuombeana ama maombezi kwa kila mmoja, aidha ni wa kanisa ama si wa kanisa, ameokoka ama hajaokoka, kuombea viongozi wetu wa kiserikali, kuombea mtu na yule mwingine. Baba asifiwe sana. Hiyo ndio ningetaka tuangalie, na sio kama kanisa hili tuna waombezi. Najua ya kwamba waombezi wapo na huwa wanaomba, ndipo tumefika mahali ambapo tumefika. Lakini ningetaka kuwakumbusha, pengine mnaweza kuwa mmeshasinzia tayari, ningetaka kuwakumbusha mna kazi kubwa ambayo ni ya kufanya, ambayo ni ya kufanya maombezi, intercessors. Hao ni watu wa maana, ni kiungo cha maana katika kanisa. Na tuangalia kuanzia Agano la Kale tuingie mpaka Agano Jipya, tuangalia hawa intercessors
kazi yao ilikuwa ni ipi. Na siku ya leo waombezi ambao tuko nao adu aoda itanera aoda itana ndio hao kazi yao ni ipi katika siku ya leo. Baba asifiwe sana. Maana pasipo waombezi hatuwezi fika mahali ambapo tumefika. Waombezi ni watu wa maana katika nyumba ambayo ni ya baba wetu. Hebu nisome kitabu cha Wafilipi 1 aya yake ni ya 3. Paulo yuasema namna gani? Wafilipi 1 aya yake ni ya 3. Soma mahali pale. Wafilipi sura ya kwanza aya 3. Ndio. Namshukuru Elohim wangu kila niwakumbukapo. Ndio. Siku zote kila niwaombeapo, ninyi nyote nikisema sala zangu kwa furaha. Paulo alikuwa mmoja watu ambao wangeitwa waombezi ama intercessors. Diposa akaandika kanisa la Wakorintho. Akawaambia kwamba nashukuru baba wetu siku zote niwakumbukapo katika hali ya nini? Sala. Ya sala. Yaani Paulo ilikuwa ni tabia ama desturi yake kuombea hawa masihi ambao ni wakanisa gani la Wafilipi. Ndipo anasema ya kwamba namshukuru baba. Kwa hivyo yale maombi ambayo Paulo alikuwa akiyafanya japokuwa alikuwa mbali na watu wa Filipi kwa sababu alikuwa muombezi kila wakati na kila siku, alikuwa akikumbuka kanisa ambalo ni la Wafilipi. Ndipo akisema kwa wakati wako anasema ya kwamba kama tulivyosomea na mwalimu kwa lesoni ya kwamba watu hawa katika hali ya kuhubiri injili ilikuwa imejulikana kila mahali. Kwa ajili gani? Kwa sababu kuna mtu mahali fulani alikuwa tuwakumbuka katika hali ya maombi. Hebu tusome Isaia 59 aya yake ni ya 16. Isaia 59 aya yake ni ya 16 inasemaje? Naongea juu wa waombezi wale ambao hujitolea kuomba. Na mtu muombezi, muombezi ni nani? Muombezi si mtu ambaye anapenda usingizi, si mtu ambaye anapenda kazi yake, si mtu ambaye anapenda mambo ambayo pengine ya kujifurahisha. Ni mtu ambaye hujitolea si kwa sababu ya kazi ya shida zake tu, lakini anaweza jitolea kwa sababu ya shida ya yule mwingine. Anaweza jipeana kwa kila njia, kwa kila jambo. Akisikia fulani na shida yashaingia maombi tayari, hata ambiwa ashaingia maombi tayari. Akisikia kanisa kuna msuko msuko, yeye ameshaingia maombi tayari. Akisikia mahali fulani pengine kweli mzuri, ameshaingia maombi tayari. Na muombezi si mtu wa kukosoa. Yeye anajua dawa si kukosoa, dawa ni kuomba kwa ajili ya jambo lile ili pate fana yani kufanikiwa. Baba asifiwe sana. Hiyo ndio kazi ya muombezi. Lakini kwa wewe huo unakosoa kila wakati. Ukiona mtu hivi badala ya kuomba unakosoa, wewe si muombezi. Muombezi kazi yake akiona kuna mahali ambapo hapaendi mzuri, kanisa lijakaa mzuri, yeye kazi yake ni kuja mahali hapa kulala mahali hapa na kulilia baba, ni kujinyima kula na kunywa. Ujendelea hiyo muombezi. Sasa tutakapokuwa tukiendelea, mtaniambia tuko na waombezi wangapi katika kanisa la Simba hili? Baba asifiwe sana. Mtaniambia ni wangapi wako? Utajua kama mimi ni muombezi ama si muombezi. Isaia 59 aya yake ni ya 16. Inasemaje? Isaia sura ya 59 aya ile ya 16. Ni 16. Akaona ya kuwa hapana mtu. Akastaajabu kwa kuwa hapana muombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu na haki yake ndio iliyomsaidia. Eti ya kwamba baba alipotazama akaona ya kwamba hakuna mtu. Hapana muombezi ambaye pengine angeomba kwa ajili ya mambo yaliyokuwepo wakati huo, kwa sababu ya shida zilizokuwepo wakati huo. Alipoangalia kwa mtu hamna. Watu walikuwepo lakini kila mmoja kikuwepo ni muombezi. Muombezi nimesema ni mtu ambaye akiona ndugu fulani yako kwenye shida, ako kwenye mambo ambayo anapitia mazito, yuko tayari kujitolea kusimamisha kazi yake, aingie kwenye maombi kwa ajili ya mtu yule. Akiona dada fulani, mama fulani ana shida fulani, yuko tayari kujipeana kwa ajili ya yule mama ama yule mzee. Huyo ndiye anaitwa muombezi. Lakini leo tunasema ya kwamba alipoangalia kwa hakuna mtu, akaona ya kwamba hapana muombezi, itapesa hakuna, moyo wake haukufurahia. Haleluya. Baba asifiwe sana. Warumi 15 yake ni ya kwanza inasemaje? Waroma sura ya 15 aya ya kwanza. Ehe.
Basi imetupasa sisi tulio na nguvu uchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala itupasi kujipendeza wenyewe. Imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu ya wale wasio na nguvu. Haitupasi sisi wenyewe kujipendekeza. Wakati mtu unapata ya kwamba mtu anapoingia kwenye maombi, anaposhughulika katika mambo ambayo pengine yamemzingira, ni mambo yake tu mwenyewe anaangalia tu, ni shida zake anaangalia tu. Ukiona wakati mwingi unapoomba hutaji watu fulani, hutaji shida fulani ya watu fulani, ama shida la kanisa, ama shida ya nchi, ama shida ya familia zenu, wewe ni mambo yako tu. Jacob si muombezi, wewe si muombezi. Muombezi kazi yake, hata unaweza pata ya kwamba hata yako yake amesha sahau tayari. Yeye ni kuombea watu wengine. Hata Paulo aliwasema ya kwamba imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu ya wale wasio na nguvu. Si kutafuta tu mambo ambayo ni ya kujipendekeza. Kutafuta tu mambo yako tu mwenyewe. Uko limited, uko tu pale pale tu, haiwezi pita kwako. Ni wewe tu. Huwezi fikiria mambo ya mtu yule mwingine, wewe si muombezi. Hujai fikiria ya kwamba na yule dada, nikiangalia na macho ya roho naona ya kwamba ako na shida. Nikiangalia kanisa kuna shida. Nikiangalia nchi yetu kuna shida. Badala ya kwanza kulalamika ama kunungunika, unaingia kwenye nini? Kwenye maombi. Huyo ndiye anaitwa muombezi. Na huyo ndio mjumbe ambaye Baba anatafuta wakati huu wa leo. Na watu kama hao ndio ambao tunaotafuta katika kanisa hili. Watu ambao watasimama kwa niaba ya wale wengine. Na kwa hivyo tukiwa na waombezi, maana wapo, tukiwa na hao na wamaanishe na wao na bidii, mambo mengi yatabadilika. Baba asifiwe sana. Kwa hivyo naona neno tukasema ya kwamba haifai mtu tu kujipendekeza, lakini kila mtu miongoni mwetu nampendeza jirani yake apate wema akajenga. Eti ya kwamba kila mmoja wetu, kila mmoja wetu nafanya namna gani? Ampendeze jirani. Ampendeze ni vipi ambapo nitampendeza ndugu? Ni kulia pamoja na yeye. Ni kuchukua udhaifu wake nikauvaa. Ni kuchukua unyonge wake nikauvaa. Ni kuchukua dhambi zake nizikapo ni za kwangu mimi. Baba asifiwe sana. Amen. Sasa hapo itakuwa namna gani? Lakini Roho alipokuwa akiangalia, aliona kila mtu anashughulika na mambo yake mwenyewe. Hakuna mtu ambaye ako na shughuli na yule mwingine. Lakini kulingana na mawaidha ya Paulo, anasema ya kwamba kila mtu atafute jambo ambalo la kumpendeza jirani yake, apate wema, ili apate wema, apate kujengwa. Kama kuna mtu anaweza fanya kazi kubwa, yule dada ama yule ndugu akasimama mzuri, ama nchi yetu ikawa iko salama, ni wewe. Wewe ndio umewekwa. Lakini wakati mwingi unakuta tumeshajisahau sisi wenyewe. Sabato ilipita nilisema ya kwamba tukiona nchi imeingia kwenye siasa, na sisi tunajiingiza kule ndani. Tunaposikia ya kwamba watu wakilaumiwa kwa sababu ya uongozi, nasi tunaingia katika kulalamika, kunungunika na kukosoa, badala tupige magoti tuombe watu wale wakabadilishwa. Leo nasema katika Yakobo 5, ati maombi ya mtu mwenye haki akiomba kwa bidii hufanya mambo makubwa yatendeke. Israeli kulikuwa hakuna mvua. Elijah ametabiri miaka 3.5 hakutanyesha. Mtu mwenye haki akasimama akaomba kwa bidii. Baadaye pia akaomba. Baada ya miaka 3.5 na mvua nchi nzima. Kwa hivyo wewe una jukumu la kusoma kwa niaba ya kanisa, kwa niaba ya familia zenu zina shida. Angalia familia zenu, ndugu zako, dada zako wana shida. Chungu nzima.
wazazi wako wana shida. Uko wenu wote una matatizo chungu nzima, lakini hujaichukua hatua ya kusimama kwa niaba yao na kuomba na kuanza kulegeza zile vifungo ambavyo vimewafunga. Na wewe ni muombezi. Wanashinda wanalia usiku na mchana, laana imewakalia, vifungo vinapatikana kule vya watoto wachanga. Wengine wamekuwa wazimu katika familia zenu. Na umetulia tu. Na wewe ndio muombezi. Badala kuja katika nyumba ya baba kama jinsi Sulemani alivyosema ya kwamba atakaye kimbilia nyumba yako Elohim, akiwa na jambo lolote atakapokuwa kikuomba, usikie kwa wapi? Wewe ndio dawa ya watu wako. Wewe ndio suluhisho ya familia yenu. Wewe ndio suluhisho ya familia yako. Wewe ndio suluhisho ya kanisa. Wewe ndio suluhisho ya nchi yetu. Baba asifiwe sana. Lakini umeshasinzia tayari. Umekosa kujua jinsi ambavyo unavyostahili kufanya. Paulo ametushauri akatuambia kwamba haisaidi sisi kujipendekeza tu. Ukisha kula ushibe, kumbuka kuna ndugu zako ambao wamelala njaa. Kumbuka wazazi wako hawana hata lolote. Lakini ulinyamaza. Biblia Isaia akasema ya kwamba 59:16. Alipotazama aliona kwamba hakuna watu, maana hakukuwa waombezi wa kuomba kwa ajili ya watu ambao wanapitia kwenye shida. Sidhani ya kwamba unaweza kuwa wewe ni mtu ambaye umeokoka na kwenye shida zimejaa chungu nzima kwa familia zenu. Na nikula na kunywa. Na wewe ndio muombezi ile familia. Wewe umesimama kwa niaba ya familia yenu. Kanisa ina shida. Wewe ndio umechaguliwa usimame kwa niaba ya kanisa. Na inawezekana. Haleluya. Inawezekana usimame. Umemaliza 15. Aya yake ni ya kwanza mpaka 3. Kwa maana masinae hakujipendeza mwenyewe. Angalia, tunapewa mfano mzuri na Mwokozi Yeshua. Aliyetupia kwenye mti. Mwokozi alikuwa muombezi. Alikuwa muombezi. Kila wakati alikuwa akipatia katika mlima Mzaituni, akiomba usiku kucha, anaomba kwa ajili ya wale mitume, anaomba kwa ajili ya Injili, anaomba kwa ajili ya Israeli. Hiyo ndiyo ilikuwa tabia yake. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa unakuta tupo na shida tu. Kwa sababu waombezi hawaonekani. Waombezi wako wapi? Unajuaje wewe ni kama Esther ama Hadasa ambaye Mordekai alimwambia kama unajuaje uliolewa na Ahasuerusu kwa sababu ya siku ya leo ili upate kuokoa Wayahudi? Na unajuaje uliokolewa ili upate kuokoa familia yenu? Hebu anza kuangalia familia yenu jinsi ilivyo. Watu wenu wote, anza kuangalia vile walivyo. Na umenyamaza, umetulia. Paulo anasema ya kwamba niko na wivu. Wivu wa kutoka kwa Elohim. Kwa sababu afadhali ningehukumiwa mbali kuliko watu wetu Israeli. Maana alipokuwa akihubiri alitaka watu wa Israeli wote wapate kujua Injili. Lakini walikataa, maana mioyo yao ilifanywa kuwa migumu ili wewe mtu wa mataifa upate nafasi ya kuingia pale. Baba asifiwe sana. Ndio nasema katika Warumi 11, mioyo yake Paulo anasema nikawa na wivu, nikawa na hisi mbaya. Afadhali ningehukumiwa mbali kuliko taifa yetu ya Israeli. Kwa hivyo Paulo alikuwa akiomba na juhudi nyingi kwa sababu Israeli wapate kuokoka. Alikuwa na huo wivu. Sasa na huu wewe na mimi pia. Tuko na matatizo chungu nzima katika familia zetu, katika jamaa zetu. Tumetulia. Ndipo nikasema ya kwamba tutakapokuwa tukiendelea, unajiweke kana kwamba umechaguliwa ama umeokoka kwa ajili ya familia yenu. Mama yako anapitia katika hali nzito. Baba yako vile vile. Ndugu zako vile vile. Lakini unasema ya kwamba
wale ambao hawajaokoka hata kama ni watu wenu au umeachana na hao, umekuja kwa kanisa hili, mama imekupa ndugu na wadada na baba na mama, wewe wale bado ni watu wenu. Saba Isaia 58 mzuri. Kuna watu wanajificha, watu ambao wako damu moja. Kuna damu ya Masihi Yeshua ambayo ilifanya imefanya kwa kitu kimoja. Na kuna pia kuna damu ambayo tumezaliwa kwa familia moja. Hiyo hata kama umeokoka namna gani, bado watu wale ni wenu. Bado wenu. Bado ni wenu. Usije kawaruka kasema sina haja na wale. Ingekuwa uko na wivu sana hata kwa wale ambao hawajaokoka watu wenu. Uwaombee wapate kuokoka. Uombe kwa ajili yao. Shalom. Huyo ndiye anaitwa muombezi. Ufika mahali pale umetoka kama ni muombezi. Hebu tuangalie mtu mmoja alikuwa anaitwa Daniel kama alikuwa muombezi. Kama hujafika mahali pale, soma Mathayo 9:13. Yeshua anataka nini? Wajua sisi kuna wakati sabato tulipita nilihubiri mambo matatu. Nikasema kabla hujanena ubao wa mtu, jambo la kwanza lazima hilo jambo ni la kweli. Hilo jambo ni la kweli. Ina muhimu kunenwa na ina huruma. Ina huruma. Hili jambo nataka nikasema ya kwamba kwa watu wengi halimo. Unaponena juu ya mtu fulani, una huruma unaponena? Una lengo lipi unaponena? Unataka kumsukumia mbali ama kumleta karibu na Masihi Yeshua? Na ripota mwokozi akasema Mathayo 9:13 anasemaje? 9:13. Ni Mathayo sura ya 9:13. Inasemaje? Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya. Nendeni mkajifunze juu ya maneno haya. Nataka rehema. Kile ambacho baba ama Yeshua anataka. Nenda. Ndipo na sehemu ya tatu nikauliza ya kwamba utakapokuwa kifika jambo lile, ndipo na huruma. Maana huwezi kuombea mtu iwapo wewe kazi yako ni kuombea ubaya wake. Huwezi kuombea Rais Uhuru Kenyatta iwapo ni kumkosoa kuongea ubaya wake. Huwezi ongea huwezi omba kwa Ruto ama Raila ama wale wengine iwapo kazi yako wewe ni kuwakosoa na kuongea na kununuka vibaji yao. Ni vigumu sadaka, kwa maana si kuja kuita wenye haki bali wenye dhambi. Baba asiwe sana. Wangapi wameombea wenye dhambi wikitima hii? Ukaombea wenye dhambi, baba ninakuomba. Dhambi za watu wale, unachukua mpaka dhambi za mama yako, za babu yako, za guka yako, unazitwika namna hii. Lakini sasa watu wengi walishapita ni wenye haki sasa. Ni kama ile Luka 18, baba mimi si kama huyu mtu. Aba yeye ufanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ni wangapi ambao wanabeba uovu ya wazazi wao? Ni wangapi wanabeba uovu wa kanisa? Ama ukisikia hapa ni kubaya unatoroka stima rai unaenda kutafuta malaika penye wanaishi. Unaenda kuishi na hapo. Haleluya. Hapo penye pako na uovu, kama alipale ubadilisha watu gani? Wale. Maana baba alikuleta mahali pale akiwa na kusudi. Ama sivyo? Uko mahali hapa kukuwa na kusudi. Unajuaje wewe utafanya ule mtu aokoke? Sasa umeshatoroka tayari. Umetoroka, umeenda. Mimi sita kama mahali pale, bali bado kwa pako na uovu sana. Sasa neno linasema ya kwamba naye mtu akaishi Sodomu na Gomora akiwa mtu mwenye haki. Yeye hakutoka mahali pale mpaka wakati wa wokovu ulipofika. Baba asifiwe sana. Ndio unasema ya kwamba kwa maneno aliyokuwa akiyasikia na kuyaona, alikuwa akisikia vibaya, lakini akavumilia mahali pale, aone kana kwamba watu wao wanaweza kubadilika mpaka wakati wa wokovu ulipofika. Baba akasema, sasa nitakutoa mahali hapa. Sasa wewe nani amekutoa? Kama hauna huruma, hauwezi omba kwa ajili ya wazazi wako. Hauwezi waombea familia zenu. Huwezi waombea kanisa. Hauwezi. Yeshua akasema, kile ambacho nahitaji ni nini? Rehema. Ni rehema, wala
Sio sadaka. Sio sadaka kwa sababu gani? Kwa maana sikuja kuita wenye haki. Hakuja kwa sababu wenye haki, alikuja kwa sababu ya wenye dhambi. Wenye dhambi, baba asifiwe sana. Hao ndio nataka ukae na hao wenye dhambi, wacha kujitenga. Hao ndio nataka ukae kati yao, ukatuambia ya kwamba Mathayo 5:16 tuwe nuru ya nini? Ulimwengu. Ukuwa mahali pale unawaangazia. Ukuwa ndani yao. Hao wasichana ambao tuna ya kwamba hawafai, kaa kati yao uangazie. Uwe nuru juu, uwe nuru. Wakiona mwangaza, wakiona nuru yako, watafanya namna gani? Watamtukuza yeye. Watamtukuza na wabadilike, baba asifiwe sana. Sasa ukitoroka na wewe hiyo nuru, utaokoa namna gani? Na wewe umefanyika uwe mahali pale. Ndipo Mordekai akaambia Esther ya kwamba unajuaje uliolewa katika nyumba hiyo kwa sababu ya siku ya leo. Ya leo uko mahali hapo kukuwa na kusudi. Wewe ni masihi kukuwa na nini? Na kusudi. Na ndipo niwaambie wa masihi mjitahidi. Watu ambao wamekuwa kawaangalie sana wasinge kwa kwenye siasa sana. Maana hutaombea watu wale. Utaombea kivipi? Na wewe ndio muombezi. Wewe unataka kusoma buke, mbunge. Ama gavana. Na wewe umeokoka. Ranga. Wewe umeokoka unataka kusoma mbunge. Si lazima uombee pia ya ubaya mpinzani wako. Utamwombea. Papa ninakuomba apate kushinda. Na wewe unashindana na yeye. Itawezekana? Umbadilishe. Unataka awe mbaya ili kura zako? Sasa utakuomba nataka mambo yake yawe mabaya ili kura zako zifanye namna gani? Hivyo ndivyo katika hata kanisa. Waombezi. Waombezi hawana deni na ulimwengu huu. Waombezi hawana machilia na mtu yoyote. Waombezi wanashinda na nani? Na shetani. Na nguvu za shetani. Lakini hawashinda na mtu yoyote. Fulani kanua kilifuwa na mimi pia nitanunua. Fulani kanua, yeye hana. Yeye, hata kama angeuza angesema nyinyi yote. Baba apate kuwabariki na kuwainua na mwe matajiri. Baba asifiwe sana. Huyo ndio muombezi. Muombezi si mtu akiona kama umekuja na kuwa nzuri na anasema anajitahidi. Na mimi sabato watanikoma. Wataniona vile na huwa na shine. Watanikoma. Na hata pia nitaomba mpaka wipo. Wanione nikiwa sawa sawa nikiwa kwenye madhabahu mahali pale. Huyo si muombezi. Useme wewe ni muombezi na umechilia na mtu fulani. Muombezi vitabu yake si vya nyama na damu. Lakini kupigana na mambo ambayo ni ya mwovu shetani. Haleluya. Si baba wabariki na wainue. Hivyo ndio muombezi na okeana. Hata kipata adui yake anamwambia, baba akuinue na akudumishe. Na hata unishike katika mali. Huyo ndio muombezi. Si unaomba maombi ya kuvuka baba ninakuomba. Huyo mtu baba muangamize moja kwa moja. Huyo si muombezi. Hebu tuendelee utajua. Umesema kitabu gani? Soma Danieli. Hebu tuangalie muombezi. Huyu alikuwa muombezi kabisa. Danieli 9 muombezi hapa namna gani? Danieli 9 aya yake ni 4 inasemaje? Danieli sura ya 9 aya 4. Ndio. Nikamwomba Bwana Elohim wangu, nikaungama nikasema, Ee Bwana Elohim mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa wampendao, na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, na hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Huyo Danieli alikuwa kielelezo mfano mzuri wa mtu ambaye ni muombezi. Ukiangalia kitabu cha Danieli 1, maandiko yanasimulia Danieli alikuwa mchaji Elohi. Danieli alikuwa mtu mwenye haki. Lakini akifika kwenye maombi, yeye hajitoi kwenye dhambi ya Israeli. Hajitoi kwenye dhambi ya watu wengine. Yeye anasema sisi ndiye ambaye tumekutendea dhambi. Hapo anasema ya kwamba hao wamekutendea dhambi na kiondoa. Yeye alijitumuisha pamoja na wenye dhambi. Ndipo Masihi akasema ya kwamba sikuja kuita wenye haki
kina wenye dhambi. Ukitaka kuokoa mwenye dhambi itabidi uingie huko. Paulo anasema ya kwamba nimejaribu kujifananisha na watu wa kila aina, watu wa kila aina na kwa kila jambo, ili nipate kumvulia Yesu, ili wapate kuokoka. Baba asifiwe sana. Hata leo umejitenga, na yeye ni muombezi wao, umeokoka, umejitenga, umedhaa wajibu wako. Wajua tunachukua kwamba kazi tu ni kuhubiri tu, hamna. Kuna kazi kubwa. Kama kuna kazi kubwa katika kanisa hili la Wamasihi, ni waombezi. Wana kazi kubwa. Maana yule mhubiri, kama hata maombi kutoka kwa muombezi, ile maombi haiwezi kuwa na nini? Na upako. Haiwezi kuwa na breakthrough. Haiwezi. Lakini muombezi amelala usikukuta mahali hapa, akiomba kwa ajili ya walimu wetu, akiomba kwa ajili ya wahubiri wetu, akiomba kwa ajili ya wachungaji, akiomba kwa ajili ya manabii ili waeneze injili. Wakati mwingine tunalalamikia waimbaji wanaoongoza nyimbo mahali hapa, ati na hizo nyimbo hazikwenda sawa sawa. Wewe muombezi, kazi yako ni kuomba kwa ajili ya waimbaji hao. Unaomba, unaona mazabi ya Baba wapatie sauti nzuri. Watakapokuwa kuongoza nyimbo, siwe na breakthrough. Watu wajazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Hiyo ndio kazi ya muombezi. Baba asifiwe sana. Wapiga vinanda wanapopiga, wapige katika hali ya ustadi. Hiyo ni kazi ya muombezi. Mchungaji atakapokuwa na uhubiri sana, si unakosoa tu, unaangalia sawa, hata nitafuta makosa na kuwa prosecutor. Hapana. Unasema Baba mpatie breakthrough. Ile neno lienee kila mahali. Sasa muombezi ulilala mpaka saa ngapi? Wapendwa, ndio mpaka saa ngapi? Na wanahitajika wao wamefika mapema. Kabla watu hawajafika mahali hapa, waombe mahali hapa. Watu watakapokuwa wakiingia, ni jina la ishara ifanyike. Wagonjwa waponywe, walio na njaa washibishwe, maskini watajirike. Haleluya. Hiyo ndio kazi ya muombezi, ambao wamefungwa wafunguliwe. Unajua kuna mtu anakaa kwa nyumba anasema, sisikii kama nitaenda kanisa, ama nisitaenda. Muombezi kama alitangulia kufika mahali hapa, anaomba, anaambia Baba, ninakuomba pate kumfungulia. Haleluya. Na huyo mtu anafunguliwa, anajihisi ako mako hapo kanisani. Sasa tutakapoendelea, utakiwa kama wewe ni muombezi. Na muombezi ni mtu wa nini? Wa huruma. Muombezi ni mtu wa huruma. Kanisa linalotikia liko na waombezi wangapi kwenye huruma? Ndugu ameingia kwenye dhambi fulani, badala ya kwanza kumtangaza, unakuwa mmoja wale ambao ni kuomba, Baba ninakusihi, kama bado kuna nafasi, ninakuomba Baba ukamjalie. Baba asifiwe sana. Huyo ndiye anaitwa muombezi. Kama kuna nafasi, Baba ukamjalie. Danieli amechukua uovu ya Waisraeli, akasema, Baba, sisi ndio ambao tumekutelea dhambi. Baba, ni sisi ambao tumefanya ukaidi. Baba, ni sisi ambao tumevunja amri zako. Baba, ni sisi ambao tumeenda kinyume chako wewe. Huyo ni muombezi. Muombezi anaomba maombi ya aina hiyo. Unasimama kwa niaba ya watu ambao hawana nguvu. Ndipo Paulo akasema kwamba sisi tulio na nguvu tuchukue udhaifu ya wale wasio na nguvu. Wasio na nguvu. Baba asifiwe sana. Hebu tuangalie mwingine mahali pale, Mwanzo wa 18. Analilia watu fulani. Wengine mimi naona wakati mwingine ni kana kwamba kwetu hakuna shida. Ni kana kwamba familia zetu hazina shida. Mungu na watu wagonjwa katika familia zenu. Hujai kuja hapa kuomba. Familia zenu wamefungwa. Hujaipatikana mahali hapa. Uko na shida wewe, hata kuja kulala mahali hapa hakuna. Waombezi. Unamaliza wiki nzima, wiki mbili zinaisha, tatu, nne. Hujaingia maombi. Na kwani shida zimejaa namna hii? Magonjwa ya mahali pale yasiyotibika. Watu wengi kwenu hawajaokoka, hawajafikia na hili neno. Hawajui hili neno. Halifahamu. Siku hata moja umechukua mtu fulani ukasema, mimi naenda maombi kwa sababu ya dada fulani, si kwa sababu ya mambo yako.
huyu anaitwa mwombezi. Kwa sababu ya kanisa, si kwa sababu hapa afanikishe biashara yako ifanikiwe ama upate kazi, ama uongezewe mshahara, ongezewe mshahara ama uongezewe cheo, ama ufunguliwe milango, ama familia yako ifaidike. Ukasema umeenda maombi kwenye nyumba ya Baba siku tatu, siku mbili kwa ajili ya kanisa. Wewe mwombezi. Umeenda maombi kwa sababu ya watoto wako. Kama Ayubu. Ayubu alikuwa na watoto 10. Mabinti watatu. Watoto wa kiume wangapi? 7. Na kila mtoto alikuwa akimtolea dhabihu, anachukua wa kwanza, anaitwa fulani. Baba ninakuomba kwa sababu ya mtoto huu wa kwanza. Kwa sababu hapo bila imani, ninakuomba, anamaliza dhabihu yake. Anachukua wa pili, anamaliza dhabihu yake. Anachukua wa tatu mpaka wa 10. Watoto wako unaenda unajitoa kwa ajili yao. Nitaomba kwa ajili ya watoto wangu, maana wamefungwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Naongea juu ya waombezi. Ni wangapi? Hapa hata tukipata wawili ama watatu, mambo kubwa yatafanyika ama yatafanyika. Na wapo? Mpo. Inasemaje? Mwanzo 18 aya 22. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma. Lakini Ibrahimu alikuwa kali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Sasa angalia mahali pale. Hawa ni watu walikuwa wametembea kwa Ibrahimu. Wakawa wakielekea Sodoma na Gomora. Na nia na lengo ilikuwa kwenda kuangamiza wale watu. Baba kauliza, ni vyema nimfiche Ibrahimu? Kuona yeye ndiye atakuwa taifa kubwa. Na yeye akafunza watoto na watoto wa watoto wake kushika njia zangu. Akasema hapana, akamwambia Ibrahimu, nenda kwa kazi kuangamiza Sodoma na Gomora. Ibrahimu hakufurahia. Alimuuliza Elohim, unaweza angamiza watu waovu na watu wema? Maana Ibrahimu alijua ya kwamba katika mji ule lazima kuwe na watu wenye haki. Haki. Akasema nini? Wenda wakawa kwenye haki 50 katika mji. Utaharibu wala hutauacha mji kwa ajili ya 50 wenye haki waliomo. Angalia kazi ya intercessor. Waombezi wanaombaga namna hiyo. Wakifikia Baba atatuma moto uangamize mtu fulani. Anasimama kwa niaba ya sema, Baba ninakuomba ukamsamehe. Haleluya. Hiyo ndio kazi ya muombezi. Muombezi ni mtu wa kufurahia kufanikiwa kwa mtu yule. Hasa angalia Ibrahimu akauliza, Baba, iwapo kuna watu 50 katika miji ya Sodoma na Gomora. Gomora. Hutaachiliwa hiyo miji ukose kuangamiza? Baba alisema ndio, hapana. Hasha, usifanye hivyo. Ehe. Ukamwe mwenye haki pamoja na mwovu. Mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki. Angalia muombezi anaendelea kuomba. Kumsihi kwa kujua muombezi ni kusihi na kuomba kwamba ndio amefanya hivyo. Ndio amekosea Baba. Ndiyo familia yetu iko namna hiyo, lakini nakusihi Eloi, ninakuomba Baba. Yaani anabeba mzigo ya watu wengine anajitwika. Huyo ndio muombezi. Ukakuwa miliweta ni yako, unabeba mzigo ambao sio yako. Unajiwekea kwenye bega. Naye Baba alisema nini? Bwana akasema, "Ukiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, itapata mali pote kwa ajili yao." Haleluya. Amen. Iwapo Sodoma na Gomora itapatikana na watu 50, sitakabidhi hiyo miji. Sitaangamiza. Na alisimamia mali pale, aliongea, aliendelea kuongea. Huenda wakapunguka watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano?
Akasema sitawaharibu nikiwa na humo 40 na watu. Ibrahim akaona kwamba hai wanaweza kukosekana pengine watano kwa wale 50. Hebu niulize baba, kama watakosekana watano kwa 50, why 45? Why 45? Utawaangamiza? Baba akasema la hasha. Mimi sitawaangamiza. Akasema ni aka atendelea kuomba madaraka mbalimbali. Kusema naye. Anaendelea kusii baba wetu, huenda huenda wakaonekana humo 40. Angalia sasa. Akasema sitafanya kwa ajili ya hao 40. Ibrahimu hachoki kuchukua mzigo ya wa Sodoma na Gomora. Yeye amechukua uovu wa Sodoma na Gomora akajitwika. Huenda wakawa wako 40. Tuchukua uovu wa watu wetu wa Kenya, hata Kenya. Familia zenu. Watu waache kuangamia na huko mahali pale. Wanaangamia na huko mahali pale. Ambaangalia vile dada yako anavyoteseka. Ndugu yako ambaye amezaliwa tumbo moja anateseka mno. Umeishi na maombi kwa ajili yake. Wazazi wako wanapitia hali ngumu. Umeenda maombi kwa ajili yao. Ibrahimu anaomba, anafiu kwa ajili ya Sodoma na Gomora. Maana jamii yao ilikuwa watu wangapi? Watu wa 1, 2, 3. Ni watano na wanne. Walikuwa wanne. Maana ni Rutu. Mkewe. Na bindize. Na walikuwa watu wanne. Kwa hivyo angesema ya kwamba, na kama si baba ungerehemu, ndiye anakuwa tu wakoe Ruth na familia yake. Lakini alirudia akasema huenda wakawa watu 50. Utaangamiza Sodoma na Gomora. Na kama wakipungua watano, sitaangamiza. Wakipungua wale 40, sitaangamiza. Mpaka wakafika wangapi? 10. Soma mahali hapo ya 10. Akasema Bwana siwe na hasira nami, nitasema mara hii tu. Nimesema muombezi na mbodo wako taitana. Wakuzii kama menejekea mwoyo umepondeka. Machozi yako mengi. Tena moja kapela ndoto akasema ya kwamba kuna itajika waba ama walie na wasichana walie. Siku yako ya mwisho kulia nini kwenye siku gani kwa ajili ya watu wenu. Kwa ajili ya umachozi ikatoka. Ilikuwa sifari yako mwisho kulia kwa ajili ya dada fulani ndugu fulani. Machozi yakatoka, katotoka na machozi. Maana ndugu anaingia kwenye chimo. Ama anasema ah, kwa hiyo adu yangu amepatikana mabaya ukafurahia. Wakati wako wa kulia ilikuwa gani wakati wako wa mwisho wa kulia? Ibrahim analia. Analia kwa ajili ya Sodoma na Gomora mpaka ikafika watu 10. Akauliza ya kwamba huenda wakawa ni watu 10. Na baba usikasirike, ninakuomba, huyo ni mtu ambaye ananyenyekea, moyo umepondeka, huenda wakawa ni watu 10. Je, utaangamiza Sodoma na Gomora? Akasema sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Haleluya. Ibrahim alijua 10 hawatakosa. 10 watapatikana. Lakini sijui niseme nini, walikosekana 10. Wakapatikana wangapi? 4. Wanne na mmoja alikuwa akusindikiza. Maana waliookolewa ni wangapi? 3. Kwa sababu wasindikizaji ni wazuri, wanafanya safari inakuwa nyepesi, rahisi. Ila yona wanakuwa kwa wazuri. Wao jaji na gari haina abiria. Dereva anafurahi wakati unapopiga nini? Safi. Unakuta watu kama watano hawaendi, wameka wanaka kama abiria tu. Mpaka siku hizo mama nimekuja kukudoa na pigaga safi kwa gari. Na sio napewa tani kwa 20 bob baada. Wao. Shalom. Watu wazaji hawaendi. Kosekana. Sasa yule mke wa mtu alikuwa wa kusindikiza. Akasindikiza hao mpaka safari ikashindikana, akageuka nyuma, akawa nguzo ya nini? Chumvi. Ya chumvi. Kwa hivyo kama kungelipatikana watu 10 kwa sababu ya muombezi yule ambaye ni Ibrahimu, Sodoma na Gomora tungekuwa tunasoma kwenye Biblia wangeangamizwa, wangeokolewa wote. Lakini kulikosekana. Naona kama Ibrahimu angeendelea, na hiyo hapo baba watapatikana watatu.
Najua hali ya kabisa, si ndio? Maana muombezi ni mtu ambaye nimesema muombezi ni mtu ambaye yuko tayari amejipeana kwa ajili ya watu wengine. Unalia. Ukisikia ndugu fulani ataacha kanisa. Ukisikia dada fulani ataacha kanisa, unalia machozi. Wengine ni kufurahia. Anasema hata ndoto ilionekana. Ndio ndoto hiyo. Sasa wewe mtu aendelee. Lia ingia kwenye maombi kaomba kwa ajili ya watu wale. Kwa sababu gani? Timotheo wa kwanza mbili yake ni ya tatu. Inasemaje? Timotheo wa kwanza mbili yake kwa ajili gani? Baba mapenzi yake ni yapi? Elohimu wa mbinguni. Timotheo wa kwanza mbili ayake ni ya tatu. Aya tatu. Hili ni zuri. Nalo nakubalika mbele za Elohim mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe. Baba lengo lake ni watu wote wa familia gani? Waokolewe. Waokoke. Baba hataki mtu yote apotee. Anataka watu wote waokolewe ili waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Hivi nzuri na la kubaliwa. Ya kwamba Baba yuataka watu wote waokolewe. Ndipo nikasema ya kwamba ni vyema ukuwa muombezi. Wacha kufurahia. Ukajiona kana kwamba uko safe. Yule mtu ambaye yuko kule anahitaji maombi yako. Ndugu zako dada zako ambao mmezaliwa kimoja wanahitaji maombi yako. Nje ya Kenya. Rais wetu anahitaji maombi yako. Wenzetu tunaweza kuta pengine hata waombei Kenya, lakini waombei Israeli. Hakuna bidii kuombea Israeli. Hakuna bidii sana. Hata kasawa Israeli na Jerusalem. Lakini nchi ambayo anaishi, unajua kukosa amani hata mahali pa kuomba ibada utaona. Unasema nchi yetu. Na ukienda Israeli, sio kama utaombea nchi nyingine uache kuombea, kwa sababu mtu mahali ambapo yupo, huona ni babaya, akaona mahali pengine ndio pazuri zaidi. Wewe ni muombezi. Wewe ni muombezi. Tuache kuingia kwenye siasa wapendwa. Tukitaka tuwe na nchi yenye amani, soma Timotheo wa kwanza mbili yake ni ya kwanza inasemaje? Timotheo wa kwanza mbili yake ni ya kwanza. Hebu soma mahali pale. Basi kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Ati kabla ya mambo yote, Paulo anasema sala, dua na maombezi ifanyike kwa ajili ya watu wote. Pasipo kuchagua. Kwanza? Kwa ajili ya wafalme. Wafalme waombewe. Wote wenye mamlaka. Na mtu ambaye ana pasipo kuchagua mpendo. Ndipo nilisema kanisa hata ukapiga wewe utakani, ndio wewe unakapiga fulani. Lakini utakiwa na ukapiga ukifika katika hali ya injili. Ukapiga haitajiki. Lakini sasa watu wengi wanakojea 2022. Mimi unajua mimi ni wa mtu fulani. Wewe ni wa yajoe, si wa mtu fulani. Wewe ni wanani? Mnakuwa kama watu wengine waliohubiriwa. Wakasema mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Kefa, mimi ni wale walikuwa fadhali, wale walijitanisha na watu ambao walikuwa kichapa injili. Ni afadhali. Lakini mimi tunajitanisha na watu ambao hata wajui acho ni kusema nini. Unajua mimi ni wa mtu fulani, mwana siasa fulani. Ukiwa mahali pale wewe ni chape yake sugu. Utoki upandiki mahali pale. Mimi naomba sana. Kwanza hiyo jambo nitakuwa nalisema kila wakati. Mpaka usiasa utuondoke katika tuwe na chembe ya masihi ya shua. Kuliko tuwe na chembe ya nini? Ya siasa. Kuna mtu anaweza angalia hapo useme huyu. Huyu ni wa mwana siasa. Ukiongea tu unajua mko chakotaja huyu ni wa ni wa mwanasiasa fulani wa upande. Huyu ni wa mwanasiasa fulani wa upande. Huyu ni wa mwanasiasa fulani. Lakini unakuta uyajua hakuna. Unachukua muda mwingi kuhubiri sera za mwanasiasa fulani, lakini uchukui muda mwingi kuhubiri sera za nani? Za ufalme wa mbinguni. Kazi
kazi yako ni kuombea hao watu. Ndipo Bwana akasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala ifanyike. Kuombea wafalme na wote wenye mamlaka. Hata yule chief, hata mzee wa kijiji muombee kwa sababu hapo na nini? Na mamlaka. Ili watu waongoze katika hekima na busara na maarifa. Sasa Ibrahimu amelilia Sodoma na nini? Na Gomora. Lakini kuliko kwa sababu kulikosekana watu 10, maandiko yanasema namna gani? Inasema ya kwamba basi hakuna mtu ambaye atalie okolewa. Kwa sababu watu 10 walikosekana. Kuna mama mmoja katika kitabu cha Luka 2:66 alikuwa muombezi. Intercessor. Alikuwa akikaa wapi? Hebu soma 2:66. Injili ya Luka sura ya 2:36. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana. Manabii ni wangapi sasa? Nabii unajua kazi yake sio kukula tu na kukunywa. Nabii mke. Wajua kwa wewe ni nabii lazima uwe mtu wa maombi sana. Kwa sababu nabii pia ni macho ya kanisa. Nabii ndiye anasema vile kulivyo kanisa hili la Laodikia. Nabii haoni tu kanisa la hapa tu. Unajua sisi shida tuko nayo pengine. Unaweza kuta nabii anaona mahali ambapo wako tu. Nabii anaona kanisa ambalo lipo Githurai Nairobi. Ama sio kweli? Nabii anaona kanisa ambalo lipo Marekani. Kuna nabii alikuwa kitu agapo. Ukisoma Matendo ya Mitume 21, yeye ametoka safari ya mbali. Akaenda mahali ambapo wamasihi walikuwa wamekusanyika. Na alikuwa ajui Paulo, alikuwa ajui nani watu wengine pale. Akachukua mshipi ambao ulikuwa mahali pale akajifunga nini? Mikono, akasema hivi ndivyo ambavyo mmoja mshipi huu atamfunga atakapofika Yerusalemu. Huyo ni nabii. Watu waliokuwa mahali pale wajua umkanda mshipi ni wa nani? Paulo. Ni wa Paulo, wakaanza kulia. Nabii, nabii atabiri mahali ambapo yuko tu. Hapana. Anatabiri tu ya hata anaweza tabiri tu ya Kenya. Eti. Sasa kuna wakati akapo alitabiri Matendo ya Mtume 11. Ya kwamba kutakuwa na wakati wa mfalme wa ya mfalme nani Claudio. Na kukawa na njaa kubwa sana. Njaa kubwa. Huyo ndiye anaitwa. Kwa hivyo huyu mama anaitwa nabii. Jina lake alikuwa nani? Ana. Ana. Sikiza huyu mama alikuwa namna gani? Binti Fanueli. Ndio. Wa kabila ya Asheri. Ehe. Na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amegota. Maduko hata yasema ni miaka ngapi? Anasema ni miaka mingi. Ukisikia mtu ana maduko akisema alikuwa na miaka mingi, yule mtu alikuwa ame. Endelea. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uanawali wake. Naye ni kijana wa miaka 84. Haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu mama maandiko yanasema ya kwamba alikaa na mume miaka ngapi? 7. Kisha mume akafa. Akawa mjane kwa miaka 84. Sasa huyu mama alikuwa zaidi ya miaka 100. Namna hiyo. Maana kwa kwake hakujawekwa mahali pale. Lakini ni mjane wa miaka 84. Miaka 7 ijawekwa mahali pale. Ndio. Kwa sababu akasema alikuwa na miaka mingi. Huyu mama alikuwa muombezi. Rudio nini? Hiyo aya nzuri. Naye ni mjane wa miaka 84. Ndio. Haondoki katika hekalu. Hatuna hata mama mmoja ambaye ni mjane wa miaka 84. Ila huabudu usiku na mchana. Yeye haondoki kwenye hekalu. Huyo sio muombezi. Haondoki. Yeye huabudu. Haleluya. Amen. Yeye huabudu usiku na mchana. Nyimbo ya kwanza hapa ya mwanenye. Unajua ingine pano hii nyimbo za kuabudu. Hajaijua maana yake. Hizi za kuandaa moyo. Unaweza kuta mtu anaabudu. Mkono yuko kwa mfuko tu. Hapa. Mungu anakuta amejigiria kwenye ukuta, Mungu ameshikilia kitu namna hii. Kuabudu, ameabudu. Mwingine anapiga kisimai. Sasa unachika ili kuabudu aina gani? Kuabudu ni wakufanya moyo ipoteke.
ni kuandaa mawazo yako na kuandaa watu wale wengine. Nyimbo ya Baba ya yale nyimbo za kuabudu, yeye alikuwa akiabudu, anaabudu, anaabudu. Unajua wengi hawajajua maana ya nyimbo za kuabudu. Unajua nyimbo za kuabudu, nyimbo mnaweza hivi, tunasema mpaka machozi yatoke yenyewe. Yeye kazi yake ilikuwa ni kuabudu. Na kufanya namna gani? Kwa kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Angalia, anafunga hali hali unajua kuna mambo mengine hayawezi yakatoka kwako pasipo kufunga, kula na kunywa. Ukisoma Mathayo 17, maandiko yanasema mna gani? Yanasema ya kwamba wale mitume wakawa wameshindwa kutoa ile pepo. Mwokozi akatoa ile pepo, mitume wakamwendea Mwokozi, mbona sisi tulishindwa kutoa ile pepo? Akawaambia kwa sababu imani yenu ni hapa. Lakini kisha kawambia aina ya pepo hii, pengine ile mambo ambayo imewafuka kwenye nyumbani ni kwa sababu kuna hatua hujachukua. Haiwezi toka isipokuwa mtu afunge, kula na kunywa. Mambo ya kufunga, mambo ya kufunga ni ya muhimu. Kuna mambo yameshindikana kutoka kwenu kwa sababu hamtenda maombi ya kufunga. Ingia maombi ya kufunga kwa sababu ya jambo hilo. Uombe, upige sana na dua uende kubadilika. Yeye alikuwa hapo kwenye hekalu, ama sivyo maandiko yamesema? Alikuwa kwenye hekalu usiku na akiomba maombi ya kufunga. Na si kwa ajili yake, maana alikuwa ni mjane. Si kwa ajili yake tu, lakini kwa ajili ya Israeli. Baba asifiwe sana. Nitaomba tafadhali wapendwa, ukitaka kuwa muombezi kwa ajili ya familia zenu, wanataabika na uko mahali pale, simama kwa niaba ya familia yenu. Simama, simama kwa ajili ya ndugu huyo wako, ama dada yako, ama wazazi wako, ama kwa ajili ya kanisa. Simama, fanya maombi. Sema maandiko mawili nimalizie tu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 7:57. Kuna mwingine anaitwa Musa, alikuwa muombezi. Musa wakati Baba amesema ya kwamba nitaangamiza Waisraeli wote, wewe Musa nikufanye nini? Uwe nini? Taifa. Musa akambia Roho, alafu watu wa mataifa watasikia ya kwamba uliwaokoa ukashindwa kuwafikisha katika nchi ya ahadi. Baba akasema sasa sitawaangamiza. Angalia Musa, mtu mwenye huruma. Baba anamwambia nitawaangamiza nikufanye wewe nini? Taifa. Angalia, nitakutawaangamiza Waisraeli, wewe Musa nikufanye wewe taifa. Kama ingekuwa ungesema baba haraka niweza maliza hao, mimi nijue hiyo mambo yote. Alisema, alafu baba watu wale watasikia ya kwamba uliwaokoa ukashindwa kuwafikisha mahali pao. Kuwa muombezi. Wakati unaposikia dada amepinyo chini, rudi chini na yeye kuja kama unamuinua tafadhali. Wacha kufurahia wakati imani yake imepungua. Wacha kukosoa ukasema ya kwamba sasa yule unaona hiyo ni tabia yake, yeye anakuwa tu namna hiyo, anakosea kuja kanisani. Si kupenda kwake, angetaka kuwa mahali hapa, lakini kwa sababu ya udhaifu wa kiimani, rudi chini, omba baba apate kumfungua. Haleluya. Hiyo ndio dawa. Siku ya kuna tunapiga gumzo, unajua dada fulani, unajua ndugu fulani, yeye hapendi kanisa, yeye hakuji kanisa. Wewe omba, piga magoti kwa ajili yake. Na yote itawezekana. Baba asifiwe sana. Watafunguliwa. Atafunguliwa. Inasemaje? Matendo ya Mitume sura ya 7:57. Ndio. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja. Wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe,
Nao mashahidi wakaweka nguo zao mbinguni kwa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yashua, pokea roho yangu. Angalia Stefano. Anapigwa kwa mawe, na maadui zake kwa sababu ya injili. Lakini kwa sababu alikuwa muombea na pia baba na kuomba baba uwasamehe dhambi yao. Kama ni wewe, mtu amekutukana, amekufanyia mambo mabaya, unaweza muombea kwa jambo tamia baba uwakamize. Lakini aliambia baba Elohim, ninakuomba hii dhambi ambayo wametenda usifanye gani? Usiwahesabie. Hii dhambi ambayo wametenda ya kuniua, ya kunipiga kwa mawe, usiwahesabie. Na bila shaka hawakuhesabia kwa sababu palionekana mtu mmoja. Alikuwa kitu nani? Sauli. Ambaye ndiye Paulo ambaye ametuhubiria injili hii. Maana Sauli, zile nguo za Stefano zilikuwa zimewekwa miguuni pa nani? Pa Sauli, pale Paulo. Paulo hakepatikana. Kama nani Stefano hangeomba, bado usihesabie dhambi hii. Usiwaulize. Ndio wameniua. Maana Sauli ndiye alipitisha uwawe, na nguo zake zikawa na nguo za Stefano zikawa miguuni pa nani? Sasa wewe adui yako namuombea mambo mabaya. Mpaka mwingine akaiba wimbo, ombea. Ili inaitwa kwa namna gani ya wimbo? Ati aiche siku nyingi. Si ati ile anapoishi abadike aokoke, lakini ile anapoishi ukibarikiwa ati hakuna akufe. Pasipokuwa nimebarikiwa. Haya. Watu wewe. Na pia mpaka unasema hivyo. Nataka aone nimebarikiwa, aone nimeinuliwa. Hapana baba, ninakuomba upate kumbadilisha. Baba asifiwe sana. Hiyo ndio maombi ya muombezi. Wakati wametoa waombezi kanisa hii sasa, hapo yeye kuanzia siku ile watabadilika. Ati wataanza kuombea familia zao, waombee kanisa. Maiko tunazikuombea tu simara hii. Unaombea kanisa mahali popote ipo ndugu daraka. Hata kama ni yangata ukiwa kule, unaombea huko wote, kila mahali. Unaombea kanisa la Elohim. Hata kama uwajui, unawaombea. Usiku na mchana. Wakati Petro aliposhikwa na kutupwa kwenye prison, kwenye gereza, kanisa lilikwenda kukula, liliomba maombi. Maana kulikuwa na waombezi. Baba akatuma malaika. Petro akaokolewa. Watu wakukia umefugwa kwa sababu umekataa kuomba. Umekataa kuwa muombezi. Baba asifiwe sana. Hapa kanisa siku hii tunaanza saa moja na nusu. Watu wanakuja wakuabudu, wanaabudu. Wanaomba. Tunaomba baba atakaze mahali hapa. Na nashukuru. Maana wengi wataongezeka. Kwa hivyo ukienda wakati unakuja, unaona hakuna ajali yote imepatikana ama jambo lote, kuna watu waliomba mahali hapa. Waombezi walitangulia. Kazi zetu tunaenda saa moja, saa 12. Si ni kweli? Siku lako linaenda kazi saa 12. Na church. Watu wanakuja kama wanaotajua. Angalia. Moja umefika. Unakuja unaomba. Unaomba kwa ajili ya safari ya wandugu. Unaombea kipenyo wa watu watakutanika mahali popote katika ulimwengu mzima. Hiyo pia ni kitu naeleza. Bwana asifiwe sana. Unaeleza hichi. Ameshikwa, amefungwa. Matendo ya Mitume kuna kusoma kwa wakati wake. Lakini kwa sababu ya maombi yaliyoombwa, wakati kwa ajili ya Petro kanakomba ni yao. Petro akatumia malaika akaokolewa. Hata pekine mimi nimefukwa kwa sababu wewe hujaniombea. Unaendea kutukula ugali kila wakati. Kila wakati ni mbali. Badala ya kuniombea, badala ya kuombea huyo. Pengine nchi ya Kenya iko namna hiyo kwa sababu yako hujaomba. Baba asifiwe sana. Familia zetu ziko na shida. Tuingie maombi kwa ajili yao. Ingia maombi, uwe muombezi. Stefano amepigwa kwa mawe. Lakini
anaambia baba na kuomba roho usihesabie dhambi. Ni wakati wanaambia adui zako, unaziombea adui yako ambaye amekutendea vibaya, adui yako ambaye anakutakia unamuombea. Leo nasema tu watu wa baba wetu, baba wetu uliye mbinguni, jina lako ndio ndio utusamehe makosa yetu kama tunavyo kuombea adui yako. Stefano aliwaombea, Stefano aliwaombea, si kweli? Mpaka mhubiri mkuu akapatikana, aliyekuwa muuaji, aliyemuua Stefano, alipatia kwa sababu ya maombi ya nani? Ya Stefano. Baba, usiwaulize dhambi hii, usihesabie dhambi hii. Unaombea adui yako. Wakati wanaombea adui zao, atikifika mahali anaambia baba, ninakuomba huyo nampenda, ndio ni adui yangu, lakini nakuomba kwa kumuinua. Nimalizie kitabu cha Petro wa kwanza 3:8, inasemaje? 3:8 inasemaje? Waraka wa kwanza Petro sura ya 3:8, ndio atendaye dhambi ni wa ibilisi. Wa kwanza 3:8 Petro, samahani. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3:8. Ndio. 3:8 inasema neno la mwisho ni hili. Haya, sikiza. Neno la mwisho ni hili. Ni hili. Mwe na nia moja. Tuwe na nia moja ili tufike mahali ambapo tungehitaji. Tuwe na nia moja. Wenye kuhurumiana. Tuwe watu wa kuhurumiana. Wenye kupendana kama wandugu. Wenye kupendana kama wandugu. Wasikitifu. Wasikitifu. Wanyenyekevu. Wanyenyekevu. Watu wasiolipa baya kwa baya. Watu wasipo wasiolipa baya kwa baya. Kwa baya. Au laumu kwa laumu. Ndio. Bali wenye kubariki. Ndio. Kwa sababu haya ndio mlioitiwa ili mridhi baraka. Baba asante sana. Amen. Hiyo ndio neno la Mungu. Na tukiishi hivyo, ndugu zanguni, waombezi ambao wako mahali hapa, maombi yao itakuwa inafika mbinguni. Wajua na siku kisoma Maombezo 3:44 inasema, baba amejifunika na wingu, maombi yetu yakosa kumfikia. Kwa sababu pengine umoja, upendo, kuhurumiana, kunyenyekeana unakuta hapo hamna. Lakini kwa nia moja, wenye moyo mmoja, tunaweza badilisha hiki. Tunaweza badilisha hata nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu tuko na nia moyo mmoja, nia moja, na tuko na upendo. Sasa najua kuanzia siku ya waombezi wamejijua. Ukisikia wakati unapepaza, unasikia umebeba mzigo wa mtu fulani. Si kama waichukua simu yako ukampigia dada fulani kwa sababu amekaa sabato mbili bila kuja kanisani. Ukampigia dada, kwani kunaendeleaje? Huyo mtu ambaye amebeba huo mzigo. Lakini kama mtu wewe unakuja tu na fulani pekee amekaa bila kuja, hauna shughuli. Hapo kuna wewe si mwombezi. Na tulisema Warumi 15 yake ni ya kwanza. Si tulio na nguvu, tupende udhaifu wasio na nguvu. Unafikia kwa nini ndugu hakuja? Hiyo sio kazi ya mchungaji peke yake, hata wewe. Baba asifiwe sana. Hata unajikumulia na kufikia yule mtu. Na tukifanya hivyo kwa baba, ataonekana ndani yetu. Simbarikiwe sana. Walio mbalimbali mbarikiwe sana, na wale ambao wamekuwa kinabara pamoja nasi. Kwa hivyo wakati tutasimama tusifu nyimbo kadhaa, kama jinsi ambavyo tunafanya, nyimbo kadhaa za kumsifu baba wetu, za kumwimbia. Na ndani yako chukua mzigo ya ndugu mwenzako, chukua mzigo wa dada mwenzako, chukua mzigo wa kanisa tafadhali. Kuanzia siku ya leo, beba huo mzigo, beba huo mzigo, na bila shaka utaona kuna kubadilika. Kama ni familia zenu, watu wenu wanateseka, ndugu dada zako wanateseka, na huku hapa na wewe ni mroko, ni vizuri upate kutoa ule mzigo, na baba wetu atapata kutukuzwa. Kwa hivyo nyimbo za sifa. Thank you.
Tunakushukuru, tunakuhimidi ewe baba wetu. Baba mbinguni, tunasema ni asante kwa kipindi chema, kipindi cha kupendeza ambao umetupa. Kuona baba wetu, kuna ombi ambao tulikuwa jana jioni tulipokuwa tukiingia katika siku hii ambao ni ya sabato pia ambao ni ya dhamana pamoja na idi yako ya vibanda. Tunasema ni asante maana baba wetu hakika umetenda mambo ya ajabu, maana tulikuomba tukakuleta kapo kwa umetufanikisha tuite katika kikao hiki chako. Tuweka nambi ya kwamba takushukuru kuhimidi na takukunua mtakatifu wa Israeli. Na kwa sababu kwa hiyo tumetuleta pamoja, kila mmoja mtoa mahali pake mtakatifu, ukatupa safari njema. Ukatupa amani kufikia wakati huu, upendo wako mwingi na nguvu na hata uwezo wako. Tunakuinua, tunakuhimidi na kukuomba uweze kupokea shukrani zetu baba wetu kupitia Rashi Mesaya. Licha ya kuwa tumekuwa na juma ya baba wetu ambao imekuwa na uchovu mwingi, tumekuwa na shughuli nyingi za hapa na pale, na hata baba wetu kuna mambo fulani ambayo kila mmoja wetu amekuwa akiyapitia, lakini katika mambo hayo yote umekuwa upande wetu mtakatifu wa Israeli.
tunakuinua kukuhimidi baba wetu kupitia jina la Mesaya. Asante kwa sababu ya kutupa nafasi njema baba wetu ya kupeperusha injili yako pende kwa ulimwengu mtakatifu wa Israeli. Tuwakushukuru baba wetu kwa sababu Elohim wa Israeli ya kutujalia kwa wale ambao tunawafikia baba wetu. Maana nako ndio lililosema ya kwamba na injili itahubiriwa kwa kila kiumbe mtakatifu wa Israeli. Tukiwa mahali hapa baba wetu huwa tuwakushukuru na kuona ya kwamba kuna viumbe ambao wao tunavifikia. Uhimidiwe, utukuzwe Elohim wetu kupitia jina la Mesaya. Kwa ambao wamekuwa wakisikia neno hili baba wetu, iwapo baba wetu ukutona ni vyema wawe katika nyumba yako. Tunakusii popote walipo, tunaombea mambo mema Elohim wa Israeli. Tunaomba kubadilika katika maisha yao mtakatifu ili wapate kujua na wewe Elohim wa Israeli. Ili wakafikia hali ya toba na kuungama, maana neno lako lisema ya kwamba ukitaka watu wote wape baba wetu wafikie hali ya toba na kuokoka Elohim wa Israeli, ukapate kuwaokoa iwapo ni mapenzi yako baba wetu kupitia jina la Mesaya. Tuwabarikisha mkononi mwako baba wetu, maana wamekuwa watu muhimu katika maisha yetu. Kuona baba wetu wao wanatumia muda wao katika hali ya kuandamana pamoja nasi. Katika muda huo baba wetu ukapate kuwajalia rehema zako. Utakapofomu wapito wakuja katika nyumba yako popote walipo, jina lako litaendelea kuhimidiwa na kutukuzwa baba wetu kupitia jina la Mesaya. Baba wetu tunapoendelea katika muda ambao umesaliwa kuwa pamoja nasi, na kwa sababu kuna watu ambao wametuma maombi kwa sababu ya wagonjwa walio na wakule hospitali mtakatifu wa Israeli. Kuna dada mmoja ambaye atafanya upasuaji Elohim wa Israeli. Tunakusitu na kuomba baba wetu kwa huruma na rehema zako mtakatifu wetu. Takapokuwa tumesikia kwamba mambo yale yamekamilika katika hali nzuri na hali ya kupendeza, tukumbushe kuambia ni asante Elohim wetu kupitia jina la Mesaya. Kuna ndugu wetu pia binti yake amelazwa hospitali mtakatifu wetu kwa sababu ya upungufu wa damu. Mtakatifu ndio aliyempa mwanadamu mtakatifu wa Israeli. Na unajua baba wetu kila ambacho anachohitaji yule binti mtakatifu wetu. Kwa huruma na neema zako mtakatifu, nyosha mkono wako ulio na nguvu, ulio na hodari, ili baba wetu kapate kumuinua na kapate afya njema baba wetu kupitia jina la Mesaya. Tunaomba kwa sababu ya dhabihu ambazo zimesali tunazikabidhi mbele zako. Utushindanie baba wetu, maana umetuonyesha kwamba ni jukumu letu kuomba kwa ajili baba wetu watu ambao wana nguvu. Ni jukumu letu kusimama kwa niaba ya familia zetu na hata jamii zetu. Ni jukumu letu kusimama kwa niaba ya kanisa lako. Ni jukumu letu kusimama kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya mtakatifu wa Israeli. Mahali popote ambapo afanyeni katika njia ambayo inayofaa mtakatifu wa Israeli, uovure tunaungama mbele zako Elohim wetu kupitia jina la Mesaya. Na nikutie jina safi la Mesaya Yahshua, tumeomba na hata tumeamini. Ah, tumeshukuru kwa sababu ya kipindi hicho ambacho tumekuwa nacho, ambacho ni cha kupeperusha injili hii katika popote ambapo kamana kuna hata ambao inafikia. Kwa hivyo marafiki zetu tunawaaga kwa heri. Shalom, shalom. Bye, mpaka sabato nyingine.